Kwa mara ya kwanza tumeona zaidi ya wachezaji 8 mpaka 7 kwenye kikosi ambacho hawajatumika katika ligi. Nini ambacho umeona, lakini kwa muda ambao umekaa na timu kama kaimu kocha mkuu, vitu gani ambavyo umeona kwenye timu? Wachezaji wote wamesajiliwa Yanga na wana nafasi ya kucheza katika timu, kwa sababu kuna kuwa na wachezaji wengine wanakosa nafasi. Hizi mechi za kirafiki kama mimi mwalimu zinatumika kuona na kuangalia nafasi tukiwapa wachezaji wale ambao walikuwa wapate nafasi katika mechi 5 zilizopita. Tuone na wenyewe viwango vyao vikoje. Kwa hiyo tunataka kuimarisha viwango vyao au kuviinua na kuangalia makosa ambao watakao wamefanya ili tuweze kukaa tena turudie kuyasahihisha ili katika mchezo unaokuja waweze kusaidia timu. Ndio jambo la msingi kwa sababu tumefanya mazoezi kama siku 3-4 zilizopita akiwa mwalimu hayupo, lakini kikubwa tulikuwa tunaangalia jinsi gani tulikuwa pale tunaweza kucheza dakika 90 au 120 kwa mwendo ule ule, na tulikuwa tunatengeneza hiyo kitu na inaanza kuja. Kwa hiyo kama mimi mwalimu nimeona, najua kitu gani cha kwenda kuongezea. Miongoni mwa sababu ambayo inaonekana Yanga ina squad nzuri lakini haichezi vizuri kwa performance ya leo na time ambayo kana timu, tutegemee performance nzuri. Na unafikiri kwa nini Yanga ilikuwa inaonekana haina performance nzuri? Kila mwalimu anakuja na falsafa yake. Unajua sisi tulianza na timu tukacheza mechi ya Mwananchi, lakini mwalimu anapoingiza falsafa yake inabidi walimu wachezaji waelekee kwa mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo ule mfumo wa mwalimu alikuwa anautengeneza, baadaye angeweza kufika pale alipokuwa anategemea kutokana na falsafa aliyokuwa nayo. Na sisi kama wasaidizi wake tulikuwa tunataka kupita katika reli yake, lakini kama angeweza kuchukua ushauri wetu na sisi tungeweza kwenda naye katika mfumo ambao tulikuwa tunakwenda nao sawa, lakini mwalimu mara nyingi anakuwa sahihi kutokana na kwamba anajua yeye malengo yake nini kuipeleka katika timu. Kwa hiyo tumerudi tena, tumekaa chini, tumeangalia, tukasema acha turudi kule mwanzo tulikotoka ili tuenze, kwa sababu performance inakwenda. Lakini mimi nadhani kama muda kama wiki 2-3 tutaweza kupata maendeleo kidogo ya mazuri kuliko ni haya tunaanza nayo. Samani kiufundi zaidi, kama Kalinius akicheza nyuma ya striker na akicheza wide, kwa jinsi ulivyomuona wapi anakuwa na performance nzuri sana? Bado hajafika katika kiwango tunachokitaraji kama nyewe mmemuona, kwa sababu bado mimi nasema bado, kwa sababu kwanza anatakiwa apate fitness ya kutosha, kwa sababu itamsaidia akicheza katika wide, akicheza kama vile kwa mfano alicheza wide, unaona kabisa jinsi ya defensive way anashindwa, kwa sababu mara nyingi watu walikuja kupita katika njia yake wanapita, hawezi kufanya lolote, kwa sababu bado tunataka tumuimarishe katika fitness kwanza. Alafu hapo tutaanza kumjaji kwamba Corinho sasa tunataka ule mpira ambao tunautegemea, sio Saint-Pise na nini mambo mengi, lakini kuna vitu vingine tunatakiwa kufanya. Lakini bado anaweza kufanya kitu kizuri kwa sababu ni mchezaji mzuri.